Honey. Pengine wengine wameoka waganga. Afadhali huyu. Hallelujah! Hallelujah! Kenya for Jesus! Mungu anatafuta Daudi. Eh? Atake. Na dakariganero. Wanasema anatafuta Daudi na sisa? Asisa hau. Kama? Sema haleluya. Roho iko na Mungu. Biblia imesema hapo akimalizia roho ambaye itamaliza kazi gaya na wila mwige. Mungu wako na kazi nyingi na anataka ikamilishwe. Na haita kamilishwe na watu wajui Mungu. Itakamilishwe na watu wanajua Mungu. Mama ndio hawa. Gekoba, gekoba, gekoba. Hata wengine wako nyuma, wengine wako nyuma. Watu wa Gekoba wafanya hivi ni waone. Gekoba, Gekoba, Gekoba. Kawela katu kano kare keke. Eh? Ate? Moto. Oh, agaria mpaka mato. Oh, inashobeka sada. Oh. Mungu anatafuta roho. Itamaliza kazi ya Mungu. Ukishaguliwa MC, si tukuona leo. Siku ingine tutakuona ukishaguzi mwingi. Kujaga kusalimia Pastor Moai. Kujaga tu. Sitaki pesa, kuja unisalimie. Salamu kuonana. Si pesa. Si pesa. Kuonana. Ukishaguliwa senator na kujaga. Deputy na kujaga. Deputy na kujaga. Ewe unakujaga. Unajua nilienda kwa pisha nikaangalia tagu deputy kabla awe akiwa wakati alikuja hapa mara ya kwanza 2011 not 2007 that is 2011 amekuja mara 9 mara gapi nimeangalia leo mara 9 tunataka mtu kama huyo. Na tuombee huyu senator. Huyu senator. Alibeba harusi hapa. Alibeba harusi hapi? Mnamuombea? Mnamuombea? Mtamuombea? Mungu aingilie katikati. Mungu ampiganie. Ile grupu inaweza saidia Kenya ni hii iko hapa. Mimi nimekaa na hao watu wote. Nimekaa na hao watu wote. Watu wako na huruma na roho ya Mungu ni hawa. Watu hawana mariko. Hawakalika simu ni karani kanalia. Wanashukua wako hapa. Unaona? Huyu Mdavadi. Mimi hata hajaiona na macho. Tuliogea tunaogea na simu hata leo nimemwambia ule mnaogea naye ndio huyu.